Ebana, inaitwa presenter Ali Kijano Mashwiche Mbali ama TV presenter at Switch TV. Nitakuwa nafanya kipindi ambacho kinaitwa Switchboard alongside Sammy Flint, DP na Manase. Ebana, usikose kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Sababu yangu ya kuchagua Switchboard ni kwamba wajua watu wananiita mtoto wa mjini. Na mimi naamini kwamba Switchboard itakuwa ndo habari ya mjini. Hakikisha kwamba ume link up na sisi, ume connect na sisi ama ukatufuata katika mitandao yetu ya kijamii at Switch TV Kenya, iwe Facebook, iwe Twitter, iwe Instagram. Usikaze.